Labda unaweza tuambia chama yetu as a party, chama yetu inaitwa nini? Inaitwaje? Tingiza mti, Roots Party of Kenya. Roots Party, slogan yetu ni tingisha. Tingiza mti. Ni muti gani inatingishwa bwana? Iko miti mingi. Kina mama wako na muti yao. Wananchi wako na miti yao. Kuna corruption pia. Kuna mizizi huko chini. Wakati nitakuwa rais, hiyo mizizi itamea na itakuwa banki. Na hiki tunachukua asubuhi na mapema. Mungu akijalia tuchukue usiku na mapema. By saa 3 nikiapishwa, nishapitisha sheria watu wanavuta. By the way, kuna controversy watu wamekuwa akisema watu ukua president utalegalize nini? Bangi. Kwa nini bangi bwana? Ah, president party leader wetu bona bangi. Si ya kuvuta, kuvutwa pia itakuwako, lakini sisi nataka kulipa madeni ya nchi. Hiyo bangi inatengeneza vitu mingi sana. Inatengeneza dawa. Inatengeneza chapo. Chapo? Nitakwambia inatengenezwa vipi. Chakula. Mafuta ya kujipaka. Inatoa mafuta ya kutengeneza vitu mingi. Pamba ile makamba za military hardware. Na pia ni mbolea. So ni mmea ambao ni mzuri sana. Ni mmea ambao ita heal the nation. Manake ina heal cancer. Bangi. Na tena si ati inaandikiwa vitu kama sigara, unaandikiwa kwa pakiti ya sigara tukivuta mingi utakuwa na cancer. Hapana. Wewe mwenyewe kusikia mtu amevuta bangi amekuwa na cancer? Sijaisikia lakini nitachunguza.